Sabato ni siku takatifu, Mungu alitaka toka mwanzoni. Baada ya uumbaji wa yote, akapumzika siku hiyo. Ndipo akaagiza mwanadamu awe akistarehe siku hiyo. Sabato ni siku takatifu, Mungu alitaka toka mwanzoni. Baada ya uumbaji wa yote, akapumzika siku hiyo. Ndipo akaagiza mwanadamu awe akistarehe siku hiyo. Tuimbe sifa zake Mungu, upendo wake ni wa ajabu sana. Hakuna wa kufananisha naye, kwa kweli yeye ni Mungu mkuu. Tuimbe sifa zake Mungu, upendo wake ni wa ajabu sana. Hakuna wa kufananisha naye, kwa kweli yeye ni Mungu mkuu. Usifanye kazi yako yoyote, umepewa siku sita kwa wiki. Usifanye kazi yako yoyote, ya saba umpe Mungu heshima, utukufu na kumuabudu. Siku hiyo ya saba ya wiki, usifanye kazi yako yoyote, umepewa siku sita kwa wiki. Usifanye kazi yako yoyote, ya saba umpe Mungu heshima, utukufu na kumuabudu. Tuimbe sifa zake Mungu, upendo wake ni wa ajabu sana. Hakuna wa kufananishwa naye, kwa kweli yeye ni Mungu mkuu. Tuimbe sifa zake Mungu, upendo wake ni wa ajabu sana. Hakuna wa kufananishwa naye, kwa kweli yeye ni Mungu mkuu. Tuimbe sifa zake Mungu, upendo wake ni wa ajabu sana. Hakuna wa kufananishwa naye,